kuja huyu mama moyo akamchoma, akachomoka, akaenda kuambia watu maneno mengine. That's what we call natural. Walimjua huyu mama, walimjua, akawaambia watu wa Samaria. Wa Samaria nao kwa ajili walimjua, nao wakasema, Yesu, tafadhali kaa kwa siku kana sisi, naweza kukaa kwa siku mbili. Wakarudi kwa yule mama, wakamwambia, yaani tuambie ni kweli. Bwana asifiwe. Yesu alikutana na huyo mtu msamaria yake. Asa pole. Ni DJ kwenye mtu. Hakuwa anamjua kitambo. Kwa yeye ni Mungu, sema hakuwa anamjua, lakini sasa kwa ile haki. Yesu si msamaria. Yesu ni Mungu. Anakutana msamaria. Wana kuzana mambo ya maji. Msamaria anaambiwa mambo yake. Anatoka mbio kwenda kwa watu wanaomjua, natural relationships, wanamjua. Wanasikiza, wanasema, haya, waje tujionee wenyewe. Anaambia Yesu, kaa na sisi kwa ajili ya yule mama, natural. Wewe umeshawahi, hata kama wewe hutaki kuhubiri kweli, umeshawahi kuuliza wahubiri wenzako waje kukaa nawe ama watu wakuambie? So let's find the ones ambao ulikuwa nao ama wewe umeshaambiwa urudi mahali kwa ajili ya neno liambia mtu mgeni, na akaambia watu na watu wakafurahia. So don't ignore a stranger. Usimdharau mtu humjui, kwa sababu huyo ndio daraja yako. Huyu mama alikuwa mabwana zake wako wengi, lakini Yesu hakumdharau. Bwana Yesu hakwenda kwa mtu ambaye alikuwa straight, akamwambia yule mwanamke uko naye sahi ni wako. Tatamaje mambo mengi, akamwambia si ni wasaba nasikuvyo. Akaona huyo amemweza, ilikuwa ni maji. Hata ukiangalia si mahali maji tu, ati maji wanachoka, ambia sisi kufanya tangu lini tunakuwa tukona watoto wa Yesu? Baba yetu kizima ni baba yetu. Bwana sibi ya kawaida tu, hata umeshawahi kununua nyanya kwa mama tu mjui kabaki ni mitano ama ishirini chini, ukasimama pale hana ameenda unangojea chinje twende kwa na unangojea kwa Israeli na unataka kununua, ukiona kwa kama una chinje ongezea mimi nyanya. My friends, I think it's been around in that direction. Then twende kwa kwa unakaa usundini 20 minutes. Mama hata kutea. Kama hana kuongeze, kuchungua manyana. Tuende kwa second one. What more the balance? Kwani mimi nimeshaambia ni watu wengi wakikugusaa vile unatembea vile wanakuidentify, huyu hawezi kukosa kwa polisi. Huyu ni polisi, huyu ni seja, na huyu ni mwokizi, huyu ni mwokizi. Juu wako saidia kwani kukugusaa. How you are doing your things. Body is very, very, very important. They observe how your love is and how your body can just do things. People see God at work through God's people. People see